tawala mahali hapa katika jina la Yesu. Cha Yesu ukatene jambo kwa jina la Yesu, nimeomba na kuamini. Amen. Kuna kitu unataka kukisema mbele ya madhabahu, karibu mahali hapa kama watu watano hivi, unataka kukisema mbele ya manataka nisemi, mimi nimechoka na tatizo hili limenichosha, naomba niliache hapa. Useme tatizo hili limenichosha, naomba niliache hapa asubuhi ya leo. Karibu mahali hapa mara moja. Tatizo hili limekuwa gumu kwangu. Tatizo hili limekuwa linamwiba kwangu na kunisumbua. Tatizo hili limekuwa mwiba kwangu. Sema pale. Tatizo hili limekuwa mwiba kwangu. Limekuwa mwiba. Sihitaji tena tatizo, nahitaji mimi kwenda mbele. Songe hapa. Wapigaji vyombo msiende, maana kuna kitu tunataka tumwimbe. Kwa hivyo muwe tayari. Kipiga baadaye alafu tutawaachilia. Yesu, mpate hiyo kipaza sauti. Sema nimehitaji hiki na hiki mara moja. Asante sana, karibu mama. Una shida gani? Umechoshwa na kitu gani? Kile kilichokuchosha kitamke. Nimechoshwa na mahangaiko katika ndoa yangu na maisha yangu, na naomba kuanzia leo matatizo hayo yaishi. Niishi kwa amani na ndoa yangu na maisha. Umechoshwa na nini? Ndoa yangu haina amani, haina amani kabisa. Ndoa yako haina amani kabisa. Unataka nini? Nataka Mungu afungue ndoa yangu, upendo ule wa mwanzo urudi. Hiyo ndio nataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka mambo mengi, nataka tu ndoa yake iwe na amani, irudi, iwe sawa. Ndoa yako uko nayo? Niko na changamoto sana nyingi katika ndoa. Yaani sioni kama naishi kama mwanamke wa kawaida katika hiyo ndoa. Sasa huyu mume wako umemwacha wapi? Yuko nyumbani ama ameondoka? Yuko nyumbani. Umemwaga? Eh. Anajua uko kanisani? Eh. Ameokoka mume wako? Hajaokoka. Hasa unataka ajaokoke ndio uwe na amani ama unataka arekebishe tu yeye mwenyewe tabia yake? Aokoke pia aokoke. Je, uliwahi kumchukulia maombi mume wako? Eh. Uliwahi kumchukulia maombi? Nishamwombea sana. Ushamwombea sana. Mm. Ha, sasa sahi, msamehe yale makosa ambayo alikukosa. Alafu ndo utampata. Na ufungue moyo wako ukimsamehe. Imeisha, umepata mume wako. Amen. Uko tayari kumsamehe yoyote aliyokufanyia? Maana kuna mazito hata hutaki kuyaongea hapa. Lakini alivyokukosea tu msamehe. Nimemsamehe. Umemsamehe. Amen. Basi upewe amani kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Apewe amani maana amemsamehe. Unajua kitu kingine ambacho kinasababisha mtu asisamehewe ama mtu asipate kile anachokihitaji ni msamaha. Mfano, unaombea jambo lakini wewe una grudge na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haujasamehe, haujasamehe. Unaliombea kwa lile jambo, unaweza kuchukua maombi ukafunga na ukafunga, hata kama ni siku ngapi ukafunga, lakini kama wewe hujasamehe, basi jambo hilo linakuwa gumu. Paka usamehe. Na ukisamehe, jambo hilo litafanyika. Mi taji langu ni kwamba ni ilo boma yenye niliolewa, kuna hali ya vituko na yani mahangaiko na shida nyingi ambazo zimejaa hapo. Sasa naomba niombee nipate kuisha hayo. Maana kila mwaka watu wanazika tu hapo, watu wanazika. Tuelewi. Hiyo roho ya familia, roho hiyo ya kila mwaka mnazika ni mauti tu kila mwaka. Sasa hivi mmezika tayari ama bado?
Sahi bado lakini kuna tafuta mwingine. Wewe na mnazika mwezi gani na mwezi gani? Yani huwa ikifika mwezi gani? Mwaka juzi tulizika mwezi wa sita, mwaka jana tukazika mwezi wa nane mwanzo. Kwa hivyo ikipita hiyo miezi mwezi wa sita na mwezi wa nane ikipita mshaptoboa. Lakini kama bado ijapita basi chuma kiko motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio target zao ambazo walikuwa wamezieka. Kwa hivyo unasema ya kwamba mumechoka kuzika. Mumechoka kuzika na vifo hivyo ni vifo vya kustajabisha. Mtu yalala kiamka ni basi ndio hivyo amekufa. Na wote wanafanana na wanakufa na vifo vya kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lana ambayo ni mikataba iliyofanywa katika familia ya kwao. Hiyo familia aliyoolewa hapo. Kuna hiyo mikataba. Kwenye nikwambie hivi. Unaweza kuolewa mahali kumbe umeingia motoni. Kumbe umeingia kwenye shida. Umeolewa kweli kabisa huyo mwanaume unampenda, lakini kuna jambo ulifanye mwanzo ndio liwe sawa sawa. Kumbe umeingia shidani. Watu wanakufa wenyewe na ninyi hamuelewi tu. Hamuelewi kitu kinachowaua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu punga mkono wako mahali ulipo kama unataka hii kitu tu iondolewe. Amen. Unaona kwamba unaweza kuolewa kabisa ukaingia mahali. Kumbe umeingia kwenye moto. Ukatamani afadhali sikuolewa hapo. Sasa hii shida iko hapo katika hiyo boma. Wanazika. Na hivi sasa useme mahali hapo unataka kupapeleka maombi. Utapelekwa huku na huku hivi watu wanakataa. Watakataa hivi paka mwisho wake wengine wataanza kuchukiana. Hapo mahali unasema nataka kupapeleka maombi. Basi wengine watasema pole paka mwisho wake imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale madhabahu ambayo yako mahali pale. Madhabahu ile ambayo imepewa mamlaka juu ya kumiliki watu. Sema kuanzia leo kwa sauti kuanzia leo hiyo madhabahu sema ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu imepewa mamlaka sahihi hivi ambapo wamefika mwezi wa sita roho zao ziko wasiwasi, hawajui ni nani amepontiwa, hawajui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakaje mama? Mimi nataka mwenye kusumbua hiyo. Yaani hata watu wamechoka sasa. Kila mtu anasema mwenye kutatiza hiyo watu kufa kwa hivyo. Nataka tu aondoke. Hamtaki kumsamehe akaishi siku nyingi. Ah, watu wamechoka na watu magonjwa kila aina, watu waeleweki kila magonjwa. Mtu utapata mtu leo ameamka ana gonjwa huu na ugonjwa huu taeleweki. Na vifo venye mtu ya kufa ni vifo mtu anza kushikwa na wazimu akishaanza kupona kidogo. Ndio hivyo ashalala ni basi. Bwana Yesu asifiwe. Haona hiyo madhabahu. Yaani kumbe mtu anaanza kushikwa na wazimu kidogo kidogo kuchanganyikiwa kumbe ni roho imechukuliwa. Ni sawa sana yule kuku amekatwa umemkata kichwa kwa ghafla. Ukimwacha anapaparika kule kana. Sasa ule wazimu kuchanganyikiwa kumbe ni amekatwa tayari. Akishalala imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu tutaivunja kwa jina la Yesu. Na ukitoka hapa mama, majina ya familia ya hapo yaache hapa madhabahuni. Majina ya familia ya hapo yaache hapa. Pigia Yesu makofi mahali hapo. Uko tayari iishe? Uko tayari. Hata kuna kibanda pia nataka kufungua. Kuna milango ya maduka hapa hata ukifungua. Ukifungua pia kazi haieleweki. Yaani wapike hicho chakula chalala hivyo hivyo hakuna mtu anunua. Na sasa nataka kufungua kibanda, sasa nataka pia mniombe. Nitakuombea mwanangu, utafungua kibanda na utauza vizuri sana na utauza sana na utauza sana na utauza sana. Amen. Na hakuna mikataba itakao, maana tutaivunja hiyo mikataba. Utauza vizuri sana. Uuze paka watu wawe wanapanga laini. Wanapanga laini hapo. Piga Yesu makofi mahali hapo. Sema apewe. Amen. Asante sana. Mungu akubariki mwanangu. Na yale majina nimekuambia yalete hapa. Na Mungu akutendee. Yalete hapa yote, hata ukitoka hapa yaandike yote yake. Maana wanajua sasa umekuja toboa siri. Yalete hapa.
Piga Yesu makofi mahali hapo. Songe haraka mara moja, mara moja. Eh, karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ombi langu ni kwamba Mungu aniondolee roho ya kukataliwa na madhabahu ya umaskini kutoka kwetu na kwa kina mume wangu. Uondolewe roho ya kukataliwa. Ndio. Na madhabahu ya kutoka kwenu kwa kuzaliwa ama kwenu kwa kuolewa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Uondolewe roho ya kukataliwa, si ndio? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kila mahali kuna madhabahu. Kwao kuna madhabahu na kwenu kuna madhabahu. Hana mahali pa kujitetea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hana mahali pa kujitetea. Kwao kwenyewe kuna madhabahu na huku nako kuna madhabahu. Kote. Hana mahali pa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hii madhabahu lazima udini nayo. Maana kila mahali iko na kila mahali iko. Hata hana mahali huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hana mahali. Haleluya. Mimi nikuulize mama, uliolewa mwaka gani? Niliolewa 2010. 2010. Ndio. Umezaa na watoto wangapi? Na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliolewa wapi? Niliolewa Bungoma County. Haleluya. Na kwenu kwenyewe ni wapi? Kwenu. Kwetu ni Kakamega County. Kakamega County. Ndio. Na ukaolewa Bungoma. Ndio. Jina zuri sana hilo. Haleluya. Amen. Sasa ulipoolewa mahali hapo katika nyumba. Ile mara kwanza kabisa ulipoingia hapo nyumbani katika ile boma la wenyewe. Ile acha ile ambayo ulikuwa umeshikana, hapana, ile mara yako ya kwanza ulipoingia katika ile boma la wenyewe. Ile boma first time ulipokanyaga pale. Uliona nini? Nilipokelewa tu, lakini ndugu zangu hawakutaka niende pale kwa sababu walikuwa wanasema mtu mwenyewe ukienda mahali, umeenda mahali penye hata kuku peke yake, ukikaa uone kuku kipita kwa boo, kwa mlango. Yani hata hebu rudia. Ndugu zangu waliniambia mahali nienda kuoleka, wameenda pale wakikaa mlangoni waone hata kuku peke yake ikipita. Sasa wakawa wananiambia nisiende hapo mahali. Yani hapo, yani hapo mahali kuna madhabahu paka kuku hawa paka kuku hata hawaonekani, yani hakuna hata mfugo unaopita pita hapo. Ndio. Wakawa hawataki niende, lakini mimi nilienda tu kwa nguvu zangu. Manake ule bwana alikuwa amenipenda na akawa amekuja nyumbani, amenitolea mahari tukaoana kwa harusi. Lakini tangu tuanze kuishi hatujawahi fanikiwa, hata ni maisha ya kung'ang'ana tu na kilio. Hapa kuna jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kufanya. Kuna madhabahu lazima tuivunje iliyoekwa hapo katika ile boma. Manaka walioana kabisa, lakini kumbe nyumba, ngoja nikwambie, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kutokea. Yaani ukatiwa ufukara paka kuku ukawa huna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Yaani hata kuku wenyewe hawache, hakuna kuku hapa. Ukiweka mfugo unaenda, ukiweka mfugo unakufa, ukiweka mfugo unaangamia, ukiweka mfugo unaenda. Kumbe ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakaje sasa? Nataka Mungu aniondolee madhabahu ya umaskini. Mume wako yuko huko? Yuko nyumbani sasa hivi. Yuko huko Mombasa? Ndio. Yuko Mombasa. Ndio. Unaweza kumleta mume wako? Nikimwambia kuja hataki. Mume wako ameokoka? Ameokoka. Anaenda kanisani? Anaenda. Sasa kwa nini ukimwambia kuja hataki? Anasema amechoka. Sasa mlete sasa. Haleluya. Kamwambie kwamba pastor anakutaka. Maana yake kuna kitu paka lazima kifunguliwe. Piga Yesu makofi. Paka kifunguliwe na uwe sawa sawa. Na kikuja yeye kitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akikanyaga tu kitaisha. Na atakuwa sawa na mtakuwa na maisha mazuri hata ninyi nanyi. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya. Akuje tutaivunja hii magano. Sahi ukitoka hapa acha jina, majina ya kwenu huko kwa kuzaliwa au huko kwa kuolewa, niachie hapa hiyo majina. Piga Yesu makofi. Mungu akufungue na kufungue na kutendee na kupatie kile chako unachokihitaji kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi.
Watu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linakera moyo wangu ni fedha yangu katalia mikononi mwa watu. Nikifanya kazi watu wanachukua vitu zangu hawanilipi. Ninadai ninafika mali ninachoka naachilia na sasa nimechoka kuachilia nahitaji haki yangu. Yaani wewe unafanya biashara lakini baadaye ukikopesha mtu hakulipi. Hawalipi. Hawalipi na unadai paka mwisho wake unaachia hivyo. Sasa nimechoka kuachia watu. Umechoka kuachia hao watu. Naitaka kwangu Mungu ndio. Naona sasa kuna roho zingine hizo zimewekwa. Na huyo mtu, huyo mama amewekwa hii roho ya kwamba anakuwa na roho nzuri kabisa ya kumsaidia mtu. Anampa baadaye huyo mtu atakuja geuka ya kwamba hafikiri kuregesha. Na hata regesha mpaka mwisho wake hata unaweza kukosana. Na hiyo roho hiyo inakuwa na watu. Unakuwa uko na roho kabisa ya kumsaidia mtu. Mimi nataka nimsaidie fulani, nataka nimsaidie huyu, nataka nimsaidie. Amekuja amelalamika umempatia. Baadaye akuregeshe itakuwa hivyo hivyo mwisho wake paka unataka paka umwache aende nayo. Bwana sasa vipi? Haleluya. Haleluya. Roho hii haijengi. Roho hiyo ni ufukara. Maana ukipeana regeshewa. Unaweza kuwa una nani biashara, sio kama unapeana biashara, ni biashara unakaduka kako mwenyewe. Mtu amekuja nisaidie ninaunga wale watoto kule wamelala, ukumpatia haregeshi, akiwa na pesa ananunua kwa wengine, ndio huyu mama inamfanyikia. Haleluya. Biashara yake ikikopewa ama mtu akichukua haregeshi, lakini akiwa na pesa tu hafikiri hapo. Anaenda kununua kwingine, yanamwachia hiyo mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kuwinda kufilisisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mikono yako mama tunaitakasa na tunaitakasa. Na sura yako itarudishwa iwe sawa sawa na mtu akichukua kitu cha kwako akurudishie mwenyewe kwa jina la Yesu. Akurudishie. Ikiwa ni biashara arudishe. Imsumbue huko aliko akose amani mpaka aregeshe hiyo pesa. Haleluya. Imsumbue huko aliko. Imsumbue hiyo pesa mpaka mregeshe mwenyewe. Pigia Yesu makofi mahali hapo. Asante. Amen. Kilikuwa ni mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nipate mmoja wa mwisho. Asifiwe. Amen. Na mimi nimeishi maisha magumu, si kupata ndoa nikiwa mtangu msichana. Hayo maisha nimepitia ndio yakarudi msichana wangu amekuwa hivyo hivyo. Haya, kijana wangu nilikuwa nimemtegemea. Haya, amemaliza form 4 after 2 years. Aunti yangu akasema niende bara na dadangu akatupeleka bara. Kwa vile sistangu alikuja huku akafariki huku. Nilipoenda huko bara after 1 year kijana wangu ameshikwa na wazimu. Ikabidi tena nirudi huko Mombasa. Hata nilimleta hapa kanisani. Alishikwa na wazimu. Eh. Mhm. Naishi maisha ya kung'ang'ana. Mhm. Sijaiona marriage in my life. Nimezaa watoto wangu tofauti. Msichana wangu amenifuatilia hivyo hivyo. Kila mtoto ana baba yake ulipozaa. Kila mtoto ana baba yake. Haya, hata msichana wangu sasa watoto wake pia wana baba zake. Hiyo ni laana. Haya, kijana wangu saa hii nilikuwa na alipokuwa tumboni nilimuombea. Nikamwambia Mungu amchukue, amchague awe mtumishi wake. After kumaliza tu form 4 hivi, tumeenda bara. Amekishikwa na wazimu ikabidi turudi hapa Mombasa. Hiyo ni laana ya familia. Na wewe mama usisaidike, ndivyo ulivyokuwa umetaja. Mtangu nitoke huko kubara na huwa naumwa na kichwa hapa na hapa mgongoni, huwa nasikia kitu inanishika hapa mgongoni. Sasa hiyo laana tunaiondoa. Tunaikata mara moja na wewe ubaki kuwa sawa sawa. Amen. Tunaikata. Na lazima tuikate ili huyu mama asifuatilie, maana hata watoto wako wameanza hiyo tabia. Amezaa huyu anazana mtu, kila mtoto anakuwa na baba yake, kila mtoto anakuwa na baba yake, kila mtu mtoto anakuwa na baba yake paka amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema ikatike kwa jina la Yesu. Sasa unaona
Hii ni laana ya urithi kutoka nyumbani, ndio hivi. Sasa huyu mama hana maisha mazuri. Yende baba tena ndiye mama akatafute, nilipokuwa na watafute ndo wakule. Akikosa kutafuta yeye hakuna kuliwa hapo. Mwake kipasa sauti. Akisipotafuta yeye hakuna chakula. Iko hivyo, hata msichana wangu hajaifikiria hata kufanya kazi, hata huwa ana mawazo ya kufanya kitu chochote mpaka mimi nimlishe, niwalishe, nilipe rent, nisimsomeshe mtoto. Naona sasa huyo mama. Yaani asipotafuta yeye hakuna kitu. Hakuna chakula. Hiyo ndio shida. Ni yeye hata kama ni mkubwa huyo mtoto, lakini paka mta atafute yeye alete chakula waje wakule. Hii ni laana. Bwana asifiwe. Na laana lazima ivunjwe. Bwana asifiwe. Amen. Piga Yesu makofi, maana inavunjika kwa jina la Yesu. Na inavunjika, na huyu mama akawe salama kwa jina la Yesu. Atembee katika mwangaza. Asibakie tena pale kwenye giza. Atembee katika mwangaza. Ile huzuni aliyolia, ile machozi aliyoyamwaga, sasa ninasema awe na furaha. Ibadilishwe. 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 Ibadilishwe hapa, ibadilishwe. Hiyo laana. Hiyo laana. Hiyo laana. Sema badilisha. Sema badilisha. Sema badilisha. Sema badilisha. Paza sauti, paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Sema badilisha. Sema badilisha. Sema badilisha. Sema badilisha. Badilisha. Kwa jina la Yesu. Hii laana ambayo ilikuwa imemkamata huyu mama, anakuwa hana mwelekeo. Anakuwa yeye ndio anayapita ipite yeye atafute yeye. Yeye tena na roho ya kukataliwa akaekewa hapo. Roho ya kwamba hata akianza kufanya kazi nayo, kazi haingai, kazi haitokei, yani kazi haioni kitu. Sasa nasema roho hiyo, sema badilika kwa jina la Yesu. Sema badilika kwa jina la Yesu. Sema badilika kwa jina la Yesu. Badilisha. Na huyu mama atakuwa sawa. Wajukuu wake wapate baraka zao. Nyumba yake ibarikiwe. Na ibarikiwe tena. Mara ya kwanza asubuhi hii aichukue mwenyewe baraka yake. Na hii laana nimemtenga mbali na hiyo. Kwa jina la Yesu. Akawe sawa. Katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mahali hapo, maana inabadilishwa. Piga makofi kwa nguvu, maana yabadilishwa. Amen. Asante. Najua kwamba masaa haya ni saa hii ya anga. Bwana sasa viwe. Anga hii kubadilishwa. Amen. Hallelujah. Bwana sasa viwe. Anga hii wanatembea tembea kule, sisi tunawakamata mara moja. Amen. Piga Yesu makofi. Niake huyu. Asante. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ambazo limenichokesha, ambalo limechukua muda mrefu, ni kwa ajili ya tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka iliyopita nilienda hospitali, nikaenda kapimwa, kaambiwa na uvimbe wa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi nyumbani, kwa sababu daktari aliniambia nije nichukue bwanangu tuende pamoja. Nilipokuja kumuelezea akasema yeye haendi hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la tumbo. Yaani niliambiwa mimi ndo na uvimbe wa tumbo. Ah, shika ile tumbo. Shika ile tumbo sasa. Si tatizo la tumbo, lishike vizuri. Uliambiwa una nini paka hiyo tatizo la tumbo? Kuna nini ndani hapo chukua? Yaani niliambiwa, yaani walisema tu na uvimbe wa tumbo.
Na wewe hebu gusa huo uvimbe. Sasa mara nyingi sana yani jinsi ilivyokuwa paka niende hospitali, yani mara kwa mara ilikuwa tumbo yani linakuwa gumu. Alafu kuna kitu yani kinatokezea mkono wa kulia kinapinda kama jiwe ama kama sasa kama... nakuuliza wewe. Na. Hebu gusa hiyo tumbo yako sasa. Uvimbe huko unausikia huo uvimbe? Usikie kabisa, gusa kabisa, ufinye kabisa kati mikono yote. Ushike kabisa kwa kusema nimeushika uvimbe. Uguse guse kabisa mahali ulipo. Uvimbe. Umeugusa. Sisikii tena. Ah, sasa. Kama usikii tena umepona. Ah, enda. Enda kwa amani. Imeisha. Asante. Piga Yesu makofi. Asante. Piga Yesu makofi, sema haleluya. Sema amina. Bwana asifiwe. Mimi matatizo yangu, yani mzigo wangu ni wa roho, mzigo mkubwa wa kukataliwa. Halafu na nilikuwa nikiota nyama kitambo nikajaombewa, hiyo kitu ikaje kakata. Hebu rudia tena mwanangu, unasemaje? Mzigo wako wa roho ni mzigo? Mzigo. Nasononeka, yani roho yangu haina amani. Nili mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Umemwacha amelala? Eh. Okay, ndoa yako haina amani. Ndoa yangu iko sawa. Sasa ni nini? Sasa tatizo langu kubwa ni roho yangu haina amani. Roho yako haina amani. Kila nitakalofanya haliwi. Nilifanya nilitaka kusafiri ukajaniombea hapa kwa sababu ulikuwa na mambo hayaeleweki. Lakini juzi safari ya kwanza wenzangu wameenda, safari ya pili wenzangu wameenda, nimebaki mimi peke yangu. Wataka kwenda? Alafu huu mwili wangu nikilala usiku naangukiwa na nyoka. Sasa huyo ndiye anakuzuia usiku. Nyoka yanaangukia kila siku. Yaani nikilala usiku nyoka yanaangukia. Ndio huyo sasa anakuzuia usiku. Alafu huu mguu. Huu mguu wawaka moto mguu. Alafu na hili tumbo. Alafu kutoke kichomi hapa mpaka hapa. Sasa safari yangu imefungika. Wataka ifunguke. Mimi mwenyewe uko tayari? Niko tayari Hayo matatizo yote au majina yote ambayo yananisumbua kwa mwili wangu nataka yatoe yote kabisa. Safari yangu iwe nzuri yani. Wataka safari yako ikuwe sawa na mwili wako nao. Niende nikaishi vizuri yani. Uko tayari? Mume wako anakuruhusu usafiri? Tumekaa tukazungumza akasema nenda. Umekaa kwa zungumzo akasema enda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu nani jina lako? Judy. Judy. Umeokoka Judy? Sijaokoka. Sasa ukiokoka tu unasafiri sasa hivi. Maana kuna hii kitu iliyofunga. Huyu nyoka anazidi kukufuata kwa sababu ni mfasi wake. Sasa ukikumkubali Yesu waenda tayari unaniaga. Na unaniaga utakao kunipigia simu, pastor niombee, pastor niombee sasa hivi. Utakao kunipigia simu kwamba nashukuru Mungu mimi nimemaliza. Utakao kunifanyia nipige. Hebu funga mkono mahali hapa, funga mkono. Fanya hivi. Ah, sema enda sasa. Naenda sasa. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Unamkubali Yesu. Ukimkubali Yesu tu unaenda tayari sasa hivi. Amen. Unasemaje? Nataka kwenda. Unataka kwenda. Matatizo yangu yote yaishe. Wewe ulikuwa na kazi gani hapa Kenya? Ulikuwa na kazi gani? Niko nafanya hoteli, ni safari ya hoteli. Na sasa si ulikuwa nafanya hoteli tayari na kazi yako ilikuwa iko sawa. Mbona unataka kuiacha hiyo uende huko? Kazi zilikuja zikaisha kwa sababu ya corona. Na sasa sasa ukiitwa tayari kazini pale. Kesho uitwe huko kwako hoteli. Ndipo atakapo kusafiri. Unataka kusafiri. Haleluya. Hasa sasa ngoja uko usafiri sasa hivi. Ebu geuka hapa. Wataka kusafiri. Uko tayari? Tayari. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakukubali wewe Yesu. Namkubali huyu Yesu. Ingia ndani. Ingia ndani. Ya maisha yangu. Ya maisha yangu. Ukanibadilishe. Ukanibadilishe. Leo hii. Leo hii. Nimeokoka. Nimeokoka. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kila mmoja inua mikono yako juu. Wewe sema.
dada wanalishwa nyama. Wanalishwa nyama, watoto wako? Wale ambao wanaja nao hapa, yule aliza juzi, halafu na yule kijana. Niletee hao watoto, wako wapi? Jumapili niletee hapa. Inueni mikono juu, fanyeni hivi huko. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Pige Yesu makofi mahali hapa. Anataka safari na anasafiri. Vile ambavyo ulikuwa unahitaji. Nasema usafiri na uende vizuri. Na ukabarikiwe mahali unapoingia na ile nyumba utakao naifanyia kazi nayo ibarikiwe. Safari ifunguke kwa jina la Yesu. Mikataba yote iliyozuia safari yake izibike na huyu akawe sawa kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kwa watoto wako Jumapili niletee hapa. Asante. Unahitaji nini? Bwana asifiwe. Amen. Mimi ninachohitaji nahitaji biashara. Na nini tena? Napitia hali ngumu sana. Na? Napitia hali ngumu sana. Unahitaji biashara, ufungue biashara. Nilikuwa na saluni kitambo. Ulikuwa na saluni kitambo. Kila nikipata pesa sioni zaidi. Ukipata pesa huzioni. Natokezea matatizo alafu sifungui biashara. Kwa hivyo unahitaji biashara yako. Na nini tena lingine? Alafu kuna mtu tumbo. Kuna tumbo alafu kuna mtu ananitembelea asubuhi asubuhi. Anakutembelea? Anakutembelea kivipi? Anakuja. Namuonyesha anakuja, amefika mbali anakuja alafu namuona ameingia kwa nyumba. Anaingia kwa tumbo. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Saingine anakuwa mwanamume, saingine anakuwa mwanamke. Okay. Haya, hiyo inaisha. Na lengine? Mguu wa kushoto. Asante. Lengine? Kuna lengine hapo ambao wewe unalificha liko ndani yako, lakini unalificha. Unajaribu nini kulificha? Unajaribu kuficha na kwa nini? Lengine? Sina lingine. Unajaribu. Wewe una ndoa wewe? Una ndoa? Una ndoa wewe? Niko nayo. Iko wapi? Amuhitaji. Kamchukue. Usikuje paka aje kuchukue na kama ni wako. Piga Yesu makofi mahali hapa. Paka kamchukua mlete. Haleluya. Piga Yesu makofi mahali hapa. Wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe. Utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe. Na utabaki kuwa ni wewe. Pia Yesu makofi mahali hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo mume wako. Wesu. Ndiye yeye ama. Mbona unasikia. Hebu kila mmoja angalia hapa. Pia Yesu makofi mahali hapa. Wesu ulisema huna ndoa wewe. Ilikuja. Na wewe ulisema huna ndoa. Ilikuja. Alirudi. Aliregeshwa. Wewe unamkubali awe mume wako ama humkubali? Unajua kwamba vile, hebu angalia vizuri. Unamkubali awe mume wako ama unasema ndiye yeye kule alafu baadaye ukamwacha? Namkubali. Unamkubali. Wesu uliomba kwamba ukaomba ndoa. Na ukasema aregeshwe. Angalia sasa cha maajabu ndio hiki. Bwana sasa unampenda kweli? Mweke kipaza sauti maana ninamaliza sasa hivi. Unampenda kweli? Ninampenda. Unampenda? Anaitwa babake nani? Babake Samuel. Babake Samuel. Haleluya. Sasa sikia. Mliachana lini huyu mume wako? Una muda gani toka mlipoachana? 2019. 2019.
ndo mlipoachana. Halafu sasa hivi mlipatana lini? Fanya namna hii kila mmoja, fanya namna hii. Mulipatana lini? Ile siku akaja. Eh? Ile siku akaja. Ile siku akaja. Wewe si ulisema? Nilisema nafikiria kwanza. Sasa umefikiria umemaliza? Sasa umefikiria ni yeye ama ndio bado unafikiria tena? Sifikiri tena. Bwana asifiwe. Unajua hoja hapa. Huyu mama aliomba ndoa yake. Naomba uniba, naomba mchungaji uniombee mume wangu akuje, mume wangu aje, mume wangu mimi, mume wangu apatikane. Sasa cha kushangaza, hata si alienda kumchukua huyu mume wake mwenyewe, akatoka mwenyewe huko hata ajui, wakuja wakapatana hapa kanisani. Huyu akasema kumbe nimeona mke wangu yuko hapa, nimeona kama alikuwa mke wangu yuko hapa. Haleluya! Yani cha maajabu kikatendeka, yani kwamba hadi mwenyewe hakuamini. Amen. Huyu mwanaume mwenyewe alikuja na shida zake hapa. Hebu niambie, niambie baba. Wewe ulikuja na shida zako hapa? Sawa. Ulikuja na shida zako? Nalikuja. Cha kushangaza ukaja mpata nani? Mke wangu. Haleluya. Sio kwamba huyu alimpigia simu akamwambia njoo. Yeye alikuja na shida zake, aje aombewe kivi yake, mambo yake mengine yawe sawa. Siku hiyo huyu ninamhoja na ananiambia kwamba ninaona mtu kama yule alikuwa mke wangu. Alikuwa mke wako ama namna? Alikuwa mke wangu. Muite. Bwana asifiwe. Amen. Na alipokuja tukaongea tukamaliza. Bas. Amen. Haleluya. Lakini huyu akaniambia kwamba bado anafikiria. Sasa nataka tuambie hapa mbele ya madhabahu. Amefikiria ni sawasawa achukue mume wake ama bado anafikiria apewe mwingine huyo? Kama unamefikiria tayari, umeaminisha kwamba huyo ni mume wako kabisa, umefikiria kabisa cha kutosha, useme nimefikiria cha kutosha na niko tayari mbele ya madhabahu hii. Nimefikiria vya kutosha na sasa niko tayari. Sasa uko sawa? Kwa hivyo unamtaka mwenyewe? Mtaka mwenyewe. Haleluya. Haya. Haya baba, tuambie kabisa. Vile amesema ni kweli ama anasema anataka mume wake na ni wewe? Nataka hapa tusikie hapa. Una yeye anasema anataka mume wake ni wewe. Ni sawa yale maneno anayoyasema ama kama ni sawa unaambie ni sawa? Kama yanatoka kutoka moyoni ni sawa. Kama yanatoka moyoni ni sawa. Ngulize, wewe ulikuwa mwenyewe humtafuti huyo? Wewe ulikuwa humtafuti, humtaki tena? Ulikuwa humtaki yani tena? Kwa nini namtaka? Nimezaa naye. Kwa hivyo namtaka. Sasa yeye anataka mume wake, sasa yeye ameamua kabisa, kama ile ya maneno ya juzi yalikuwa makwama, sasa yeye ameamua. Je, unasemaje? Na amekuja mwenyewe na ameamua mwenyewe, akakuchukua mahali ulipo akakuleta mwenyewe hapa. Je, unasemaje? Ni sawa? Sawa. Apigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa wewe ngoja nikwambie, mama yake Samuel, nakuuliza wewe, huyu anaishi wapi? Hapa. Mtu hapa. Na wewe unaishi wapi? Nishitu hapa mtaangua hapa. Niambieni mtahamia huko mtu hapa ama utaaje yeye huko? Ni vile sema wewe. Ni vile atasema yeye. Vile atasema yeye. Lakini umemwachia uhuru. Mm. Pigia Yesu. Mpatie mkono basi. Haleluya. Hasi ndio imerudi rahisi, imerudi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo umemchukua huyo mume wako na ile mengine Mungu amekupa. Amekupa hayo mengine. Hamshike mkono mume wako aenda naye hapa uketi na yeye. Pigia Yesu makofi mahali hapa. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen. Sunaona sasa hata hiyo place watageuza wataketi mahali pengine kabisa. Yani mama. Wapigieni makofi mahali walipo. Asante sana. Amen. Ona siku ile lakini Mungu amerudisha. Yani ilikuwa ya maajabu. Ilikuwa ya maajabu. Yani kuja sema hapa nataka ndoa yangu. Sasa labda sijui kama alikuwa anasema anamaanisha anataka ndoa yangu tukaomba. Huyo mwanamume alikuja mwenyewe. Alikuja mwenyewe hapa yeye akakuja na shida zake. Yeye naye akakuja naye tukaongea mengine naye hataka apate ndoa yake naye. Bwana asifiwe. Si unaona mambo yameisha. Yeye sasa hivi vile ambavyo umepatana na mke wako shida yako imeisha. Na wewe ukaishi na amani na wewe. Muishi na amani vizuri sana tena muzae muongezeke. Haleluya. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Amen. Mungu akaileta mara moja aliileta. Hata mwenye hakuamini huyu msichana anaangalia pale. Nimeitwa kweli. Ndio hivyo basi. Mungu akubariki. Asante sana. Amen. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mi kitu kinachonitatiza kazi yangu ikafunguke kwa sababu ni kazi yangu ni kazi ya kushona lakini sionekani mahali niko na niko barabarani na hata nikitaka msaada ambao ni wa pesa ambazo nataka kununua material nafanya kuagwa na agwa lakini ile pesa huwa siipati. Upate kazi yako irudishwe pesa yako ya material capital yako uipate mwenyewe na akupe Mungu wa amani. Ubarikiwe sana. Upewe asubuhi na mapema nyota ile ya alfajiri inapoangaza iangaze na wewe mwenyewe. Piga Yesu makofi. Amen. Asante sana. Mwingine? Msiku ambao umeniangaisha sana ni safari. Ni safari. Unataka kwenda? Nataka kwenda. Januari nilienda paka airport ndege kaniacha. Yaani Januari wewe ulikuwa unaenda paka airport lakini hiyo ndege kenda kukuacha hapa. Bado nipite tu hapa nipande ndege. Unasikia? Lakini kaambiwa unaona wenzako wale mlikuwa mkonyote unapanda. Unataka kuweka mguu hivi ikakuacha. Nikaambiwa certificate ya corona ni mbaya. Ukaambiwa certificate ya corona ni mbaya. Ukarudi. Nikarudi. Nikaja nikakaa nikapigiwa simu nikaenda tena. Sikuenda sasa mara pili nikaambiwa niende Mande. Mande ikifika nikapigiwa tena simu kabla sijapanda basi. Nikaambiwa bosi wangu alikuwa anataka niende Saturday. Ili nifike kule twende na yeye Amerika. Venye sikufika akaniacha. Leo nimepigiwa tena simu nikaambiwa ni wiki ijayo. Wewe unaenda? Hata naogopa sasa. Unaenda? Amina. Sasa zile zilizokataliwa hizo za huko. Basi sasa hii unaenda kwa jina la Yesu. Amina. Enda safari. Amina. Na amani na wewe. Na huo mguu wako upone. Hivi umekuja niaga hivi. Enda safari. Mungu akubariki. Haleluya! Mpigieni makofi, mpigieni makofi, mpigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi shida yangu ni tumbo iko na uvimbe, nataka nipone. Uvimbe. Ulikushika lini? Mwaka juzi 2020. Ulikushika mwaka juzi 20? 20. 2020. Ulipimwa lini? Nilipimwa mwaka juzi. Hapo mwaka juzi alafu na huu mwaka akaambiwa bado huko. Unaambiwa bado ni ndio huo. Hujazaa? Bado. Bado hujazaa? Eh. Ako wapi mume wako? Mume wako yuko wapi? Mume wangu? Sina ndoa, sijaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unataka uvimbe peke yake uende alafu ndoa nao utakia mnataka? Uvimbe uende na niolewe. Unataka kuolewa? Eh. Uko tayari? Eh. Hebu angalia hapo kama unataka kuolewa. Uko tayari kabisa? Unataka kuolewa? Eh. Wewe uko na mume?
Wewe uko na mume? Eh, lakini sijaolewa kisheria. Sasa. Sasa utaolewa mwanangu na una mume. Mimi ninaambiwa una mume wewe. Ni mara gani kwa kwanza? Ni mara yako ngapi kuja hapa? Ya kwanza. Yeah. First time. Mm. Sasa mimi naambiwa na mume. Maana yake sijakuona, mimi nakuona leo. Naambiwa na mume. Anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani huyo mwanaume? Mzomba. Anaitwa mzomba? Mm. Ah, sasa. Kitu ambacho kinafanya wewe usipone huo uvimbe ni kwa sababu kwamba mambo yako hayako wazi. Unapata? Mambo yako hayako wazi. Wewe una mwanaume mwingine. Alafu nikuulize. Kwa nini uko naye huyo mwanaume? Kwa nini uko naye huyo mzomba? Kwa nini uko naye huyo mzomba? Ni urafiki tu. Ni urafiki. Mm. Huyo mzomba hajaoa. Mm? Huyo mzomba hajaoa. Hajaoa. Hivyo ndo anakuambia. Eh? Hivyo ndo anakuambia. Eh. Kamwambia umeambiwa na pastor una mke. Sawa. Kamwambia hivyo. Sawa. Kamwambia umeambiwa na pastor una mke. Hallelujah. Na aache kukudanganya na aache. Kala kanda jadima na nule mikono. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kile ambacho lazima uachane naye. Achana naye mwanzo ndio upone huo uvimbe. Maneno saa hii hapa naambiwa kwamba kitu kitakachozuia maombi ni vile ambavyo ile dhambi inavyoendelea. Na kitakachozuia wewe usipone. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukamwambie hayo maneno hayo alafu kesho asubuhi Jumapili njoo nione. Utapona mwanangu na utaolewa na harusi. Vizuri sana. Lakini poko muache. Inua mkono wako juu. Njoo hapa. Bado sijamalizana na wewe mwanangu. Inua mkono wako juu tu. Usamehewe dhambi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siku ya leo. Nimetubu dhambi zangu. Naomba unisamehe. Kuanzia sasa. Baba. Naomba. Unitakase. Na ukaniponye. Kutumiwa. Nimekataa. Baba. Naomba. Ukaniguse. Kwa jina la Yesu. Nimeomba. Amen. Nimekutakasa mwanangu. Kesho uniletee majibu. Na ngoja nikwambie hivi mwanangu. Kuna roho nyingine ambayo iko ndani yako. Kesho ukifika kesho utasikia roho nyingine inakwambia usiende. Unipata? Itakwambia usiende. Kataa hiyo roho itakayokuambia usiende. Njoo ukifika kesho Jumapili njoo. Tufanye ibada nikimaliza unione pale. Unaambia nimerudi. Maana kuna roho nyingine itakwambia usiende. Asante. Piga Yesu makofi maana atakuja. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Achenye kimenifikisha hapa mbele. Naomba mume wangu amjue Mungu. Unasema? Nadai mume wangu kwa Mungu. Unadai mume wako kwa Mungu. Sali kuja hapa wewe mume wako. Lakini ni mlevi. Ulevi. Ndio namtaka. Aache kabisa ulevi. Starehe zote anazozifanya aache. Yale mengine nayo aache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru sana maana mama unampenda mume wako. Hata kama kila kitu anakifanya lakini wewe unampenda mume wako. Na vile ambapo unampenda mume wako wewe utamwombe, wewe ndio utamwokoa yule mume wako. Amen. Utakuwa kama yule mwanamke aliombea mume wake. Amen. Na wewe vile ambapo unampenda na umesimama na Mungu mume wako atakuwa sawa. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia hapa manake. Na kama una kitabu hapo andika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi shida yangu ambayo imeleta hapa nasumbuliwa na tumbo, niko na uvimbe na maisha ya kung'ang'ana. Mhm. Mm. Sumbuliwa na tumbo na maisha ya kung'ang'ana. Umeokoka? Umeokoka? Niliokoka. Hapo likuja lini? Huwa naja katikati ya wiki. Na Jumapili?
Huwa siji hapo. Lakini si unaenda kanisa lingine? Mm. Ulipeza lini huko kanisa lingine? Jumapili iliyopita. Ulikuwa huko? Mm. Sasa sikiza nikwambie mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesema ya kwamba unahitaji nini? Kuponywa tumbo, nasumbuliwa na tumbo. Unajua mama huna maombi wewe? Sijui. Hata huwa huwezi kuomba kabisa, hata dakika tano umalize, wewe huwezi. Mm. Hmm? Sasa useme kwa sauti. Ukweli. Dakika tano mwenyewe huwezi. Mm. Haya sasa utapata na utapata kile unachokihitaji. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi mahali hapo, utapata. Na nitakuombea baadaye na kila kitu utapata. Piga Yesu makofi. Asante. Asante wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shida ya ndoa, nilikuwa kwa ndoa ya kwanza tukakosana. Sasa hivi pia niko kwa ndoa ya pili. Hii ndoa pia ina shida. Hata hiyo nayo naambiwa utakosana uende. Maana kuna ambaye hata hiyo nayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye ndoa ya pili huyu. Kulize mama. Si kuna ndoa ya pili sahi? Mm. Umezaa watoto wangapi ndoa ya pili? Mtoto mmoja. Ile ya kwanza ulizaa watoto wangapi? Mmoja pia. Sasa unaona hii maagano vile yako. Maagano vile yako. Huko nako naenda. Uko tayari kuachana naye? Kuachana na ndoa? Mm. Naika unaenda. Nataka kuacha nikae peke yangu. Eh? Taki ndoa sana. Sasa. So kumbe wewe na unaachana naye. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kuacha mwenyewe. Unaacha mwenyewe? Eh, wanaondoka mwenyewe. Hebu mpatie kipaza sauti. Sikiza hapa. Siri yake huyu ni hii. Huyu sio kwamba anaacha, anaacha mwenyewe. Anakaa naye huyo mwanaume, halafu baadaye anamwacha mwenyewe. Eh? Si ndio hiyo? Kwa sababu yale wanapitia ndio wapi anaondoka. Ndio unamwacha mwenyewe. Mm. Hata huyu naye humtaki. Mm-mm. Unamwacha naye. Sinamwacha peke yake. Uliko umepangia kumwacha? Mm. Hai. Ha, shida yako wewe ndio mwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mama, kuna siri moja uko nayo. Huwa una ushindani sana. Huwa unalazimisha kitu ambacho kama hakitakika kiwezekani, huwa unakilazimisha hapo kwenye ndoa. Baadaye wewe ndio unakasirika wewe mwenyewe, unasikia tu hata ni mwanaume gani huyu, afadhali nibaki peke yangu tu. Alafu mwenyewe baadaye ule mwili wako mwenyewe huwezi, unamwacha mwenyewe kwa sababu ya ushindani. Mume wako akiongea hivi, wewe na unaongea na hiki. Inaenda namna hiyo. Ndio hamshikani hayo maneno. Mnashikana hayo maneno? Wewe na mume wako mnashikana hayo maneno? Hatoshikani. Kwa sababu wewe na uko huko juu. Uko juu sasa, angalia sasa. Haa hivi unatakaje? Ni lazima urudi chini mama. Ukirudi chini kaka vizuri kama mwanamke utakuwa sawa. Sasa shida ni mwanaume hajitumi kwa nyumba, ni mimi ning'ang'ane. Hajitumi kwa nyumba? Mm. Hata kajituma tena huna shukrani. Hata kajituma tena wewe huna shukrani. Vile vivyo akifanya mwanaume anang'ang'ana, lakini hata kang'ang'ana, lakini kwako unaona tu hakiwezekani, unaona ni kidogo tu. Yaani unaona hafanyi kitu. Lakini ukitoka wewe unapata zaidi. Unaona wewe zake zile zako unazozipata ni zaidi. Sasa kama hatoki kabisa. Hmm? Ah, hatoki kabisa sasa. Anashinda kulala huyo, acheze kigogo. Alale. Bwana Yesu asifiwe. Anashinda kulala hapo kwa nyumba, pesa credit wewe ndio unampa. Sasa. Si anajituma huyo, lakini yeye haoni. Nimuite hapa. Hayuko. Ah, nimuite hapa. Mm. Aje hapa hapa kanisani. Sahi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimuite hapa aje hapa kanisani kama yule wa mwenzako. Yeah, hawezi kuja kwa sababu yeye ni Muislamu tena. Nimekuambia namuita mimi. Na nikimuita
Kuna huyo baba huko juu mbinguni. Ya habagui dini, habagui nini, ya anakuja tu. Wengoje nikuulize, hapa kanisani unataka useme, hapa kanisani hakuna Waislamu, huja ushuhudie Waislamu hapa. Wako. Si wako? Mm. Sasa. Sasa huyo wako kwa nini atakuwa amechongwa vipi hiyo paka akataka kukuja hapa? Yeye hataki kabisa hata nikimwambia. Hataki? Mm. Na nimekwambia nimuite. Sasa wewe mwenyewe ndio hutaki ama namna gani? Lakini mimi ngombe jibu lako ni muite, hataki anataka mimi namuita. Sasa shida ni hiyo tu. Yene yeye ndio hataki hataki aje. Kwa sababu mimi nilipata kuondoka. Eh? Nataka kuondoka. Hai. Unaona sasa? Haleluya. Si rahisi tu. Wewe umesema kwamba huyo ni Muislamu, yeye ni muite. Wewe unasema kwamba ume hutaki akuje kwa sababu unataka kuondoka. Sasa huyo ndio mwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sasa, hebu angalia mama. Nataka nimuite mimi. Umusa. Uko tayari? Nimuite. Aje, nimuombe, akae sawa, mke na amani wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wenzako wanalilia ndoa wanataka kuondoka. Wenzako wanalilia ndoa hapa, wewe unataka kuondoka. Sasa kama anaishi na shida, sina amani. Sizo shida zinaondoka. Wenzako wanalilia ndoa, sasa wamefunga siku tatu, hawana ndoa, hawapati ndoa, haji. Na hakuna mwingine anatamani hata yule ambaye anapiga watu tena anamtamani hivyo. Wewe ume uko naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hai ni niambie sasa unasemaje? Nimuite ama unafikiria? Bado nafikiria. Nikuache ufikirie. Sasa wewe ndio hutaki aokoke wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio hutaki aokoke. Unataka achukuliwe. Ama unataka safari usafiri umwache kabisa. Unataka safari kusafiri na wewe. Ulikuwa na mpango hiyo? Mm. Ah. Yenye ulikuwa na mpango hiyo ya kusafiri mnawaacha usafiri ulikuwa na mpango hiyo ya kusafiri. Mm. Ulikuwa na mpango hiyo ya kusafiri na unataka kufanya mpango hiyo ya kusafiri? Mm. Hao watoto utawaachia nani? Taweka kwa mamangu. Utampatia bwana. Ninyi kazi yenu ni kuzana kupelekea mama yako. Mama yako alikulea wewe, halafu wewe badala umezaa ulee wako unaopelekea mamako tu. Mnamletea shida huyo mama huko. Ni kana wajukuu wako, kana wajukuu wako. Alikuzaa huyo mama, akakulea wewe, ukamsumbua, ukampiga, ukamfanya nini, ukamuuma. Saa hii badala mwenyewe anataka kupumzika naye kidogo, unampelekea wajukuu na wewe. Haukaenda kufuata ukupata huyo mamako naye amezaa naye. Awe na mtoto mdogo na wewe utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi mwanangu. Nataka umuregeshe useme ya kwamba mume wangu namhitaji. Arudi. Mume wangu namhitaji. Akuje nimuombe na awe sawa. Uko tayari? Sawa. Roho yako bado ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya huyu sasa. Roho yake bado ni ngumu, anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake bado ni ngumu. Nataka nianze topic yangu ya leo ya kufundisha. Mungu utamfanyia nini mpaka atambulike? Ni kitu gani utakachokifanya wewe mpaka Mungu wako atambulike? Yaani ni kitu gani utakachokifanya mpaka Mungu wako atambulike? Mwingine utapitia shida ndio Mungu wako atambulike. Shida ndio zitafanya Mungu wako atambulike. Bwana Yesu asifiwe. Shida ndio zitafanya Mungu wako atambulike.
Ehe. Mama. Anaitwa nani mume wako? Anaitwa Shabani. Shabani. Wewe umeokoka? Umeokoka. Umeokoka. Wakati alipokuwa umempata huyo mume wako, wewe ulikuwa wewe ulikuwa na hujaokoka? Nilikuwa nimeokoka. Na yeye akawa Muislamu. Mkaelewana hivyo hivyo. Ni kitu gani kilichokuvuta? Alikuwa ameniambia nisilimu. Alikuwa amekwambia ukakubali? Lakini baadaye nikatoka. Ukasilimu alafu baadaye ukatoka. Sasa wakati mlipokuwa mmepandana, si mmepandana wenyewe huko mlikuwa ukasilimu. Alafu baadaye ndo ukatoka tena. Si ndio? Sasa fanya hivi. Unanipata? Fanya hivi. Nataka huyo mume wako ukimdai kwa maombi atakuja. Na atabadilike ile matendo alionayo. Atajituma na wewe jitume mkule. Ajitume yeye na wewe na ujitume mule nyote. Ama hivi nikwambia hivi, ukaenda kufika kule ukampata. Sasa umemwacha kwa nyumba amelala. Amekuruhusu ujekesha. Sasa suna hasimu hata na ako sawa huyu mwanaume. Anakuruhusu wewe, yeye ni Muislamu, akuruhusu wewe uendekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanawake wangapi ambao wamefanya kutoroka kule, wamefanya kukatazwa? Yeye amekuruhusu ujekesha. Huyu mume wako yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mume wako yuko sawa. Sasa mimi nataka nikwambie hivi. Tukimuombea atarudi na atakuja paka kanisani. Na abadilishwe muwe sawa. Tabia zake na tabia zako zishikane ziwe pamoja. Bas, usiwe unafikiria tu huko. Ama umepata mwingine unataka kumreplace. Sijapata. Sasa, kama hujapata mwingine, tulia. Bwana asifiwe. Tulia, mimi namdai. Na namdai. Uko tayari ni mdai ama ni mwache mwanzo? Mdai. Haya, Mungu akubariki. Asante. Mpigie Yesu makofi mahali hapo. Amen. Mungu wako atambulike. Je, kuna kitu gani ambacho Mungu wako atambulike? Kuna mambo uyapitie. Mungu wako atambulike. Kuna mambo uyapitie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako atambulike. Kuna mambo uyapitie kupitia Mungu wako. Imesema Mungu wako atambulike. Kuna mambo ambayo uyapitie ndio Mungu wako atambulike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu wako atambulike, kuna mambo uyapitie. Atambulikaje huyo Mungu wako? Fanya namna hii kila mmoja. Atatambulika.